rafiki yake Masinde Mliro, rafiki yake Martin Shikuku, Wamalwa kijana, wale wote walikuwa naye, ya kwamba it's noted Uhuru in Kenya, the struggle still continues. As long as Gashagwa still thinks Kenya is a private company, ya two main shareholders. Sisi wote ni wa Kenya and we are all shareholders. Hivo hivo hata kwa utawala wa taifa letu. For 60 years, the presidency of this country, mukiangalia historia, has been a preserve of the two main shareholders. Osogo na alio, ava mbuwa amivuwa Museve. Kamala kengila mbuwa amivuwa Mkalenjini. Ngamala kengila mbuwa amivuwa Museve. Kamala kengila mbuwa Museve. Runolu rikako wale mbuwa amivuwa Mkalenjini. Ese mbare waluno valu ya vamae muliano. Vamae valu ya somnyamwe wala president ita. Vamae valu ya munyala na mwesa munyala. Kavali munyala, mimi pale sikubaliane na mheshimiwa Musalia na mheshimiwa Weta. Ni kusema ya kwamba William Ruto is a political giant. He's unbeatable, tumuachie tu. 2027 tumuachie. 2032 tuache sasa wile Gashagwa ingie. Mwini tayari kulinda paka 2042. Mwini tayari kulinda paka 2042. Efuera kubola kuli, sisi tuko tayari. Na kama ndugu zetu Msalia na Weta wanaogopa this political giant called William Ruto, hivyo ndio ilikuwa kwa nyumba ya Yese. Wakati walisema huyu Goliathi ya mwezi Daudi, toka mbele. Daudi kakasema, kama nyi meogopa Goliathi, mutoke mbele, mimi nionane na huyu Goliathi. Si munajua matokeo? Sisi tunasema ndugu zetu watutetee huko. Lakini mambo ya 2027, hiyo watuachie. Kama wameogopa this political giant called William Ruto, watoke mbele, sisi tuonane na yeye. Lakini na huwala kwa divandwefwe, sakunyala Ruto ta. Sakuli unyala? Umunyala saka nyaresialo? Ewe novolo umunyala? Wanyaresialo? Olisanyala ta? Avo mutacho ni andi ya huwala ali. Ah, hava maruika, hava matako wekharila. Okawala hukano ta. Mure mnawe lavalini.